ukiongozwa na Stella na watoto wako Jesse na Joseph, baba wetu askofu wa dayosisi ya Malindi na kanisa, mheshimiwa gavana wetu na mke wako Isati Mami, gavana wa Mombasa, manaibu wa gavana wale wote wamefika hapa, mheshimiwa senator, women rep, member of parliament na wale waheshimiwa wote wamefika, ikiweko speaker na members of county assembly, marafiki, watu wa Mpeketoni, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mimi nimefika hapa kuja kumsindikisha huyu bibi wetu, naibu wa gavana wa Lamu, Rafael, na kuja kuambia familia na watu wa Lamu pole. Huyu naibu wa gavana amekuwa kiongozi shupafu ambaye amefanya kazi nzuri sana ya kumsaidia gavana kuongoza kaunti hii, na sana sana mambo ya kuleta watu pamoja. Kwa hivyo, Stella and your children, we want to say pole. Tumekuja kupanguza nyinyi machozi, kwa sababu hiyo ndio mila na desturi ya sisi wa Afrika. Na pia tumekuja kutoa heshima za mwisho kwa huyu ndugu wetu. Governor, I want to say pole for you losing your very able deputy who was close to you, ambaye amekuwa akikusaidia kwa kazi. Watu ya Mpeketoni na watu ya kaunti ya Lamu, tunataka tuseme pole kwa kumpoteza huyu kiongozi. Sisi zote tumekuja kujumuika na nyinyi tukisema pole na tukitakia nyinyi mkuwe na nguvu ya kukubali yale Mwenyezi Mungu ametenda. Na sisi tunasemanga ya Mungu tunaifuata vile iko, hatuwezi uliza Mwenyezi Mungu swali. So for the people of Lamu County, as we bury your deputy governor, we want to say we are together with you in prayers. Na vile governor amesema, atachukua muda wake, atafute kiongozi ambaye atakuja kumsaidia kuendesha county hii na pia kuweka watu pamoja. Kwa hivyo sisi hatutaki tulete mambo mingi, hiyo ndio imetulete. Na tunataka tuseme tumepata nafasi nzuri. Na my deputy governors, thank you very much for coming to escort your brother. That is what a good family does. Family stays together. Kwa familia ya my deputy governors pia tunasema poleni. Mimi nikiuzia tu kidogo ni kwamba hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya maana sana, kwa sababu iko na nafasi kubwa sana katika uchumi wetu, hasa uchumi samawati. Hapa ndio tuko na the second port na tuko na a lot of resource katika bahari. Na hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tukipata amani hapa, na gavana na senator ni mshukuru kwa kuweka watu pamoja. Sisi zote ni wa Kenya, tuunganishe watu wetu, waongee lugha moja, wapendane, wafanye kazi pamoja, ndio maendeleo yetu iweze kuenea na tuweze kushughulikia hali ya maisha ya watu wetu. So governor and your team, I want to encourage you to continue building cohesion, putting people together so that watu waishi kwa amani. Tumekuwa na challenges ya kiusalama, ambaye pale katika ikulu ya rais, rais wetu William Ruto, nikiwa pale tukiwa na yeye tuliwalika hao viongozi wote, governor, senator, women rep, the two members of parliament, all members of the county assembly na maofisa wetu wa usalama, tukakuwa na kikao cha faragha mambo ya usalama katika kaunti hii. Na mimi nafurahi sana ya kwamba tulipofanya huo mkutano tumekuwa na hali ya amani katika kaunti hii ya Lamu, na tunataka tuendelee namna hiyo. Maofisa wetu wa usalama, county commissioner and your team plus ile multi agency team ambayo iko katika hii kaunti, mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na mheshimiwa Shakira, usijali, unajua sasa
au maafisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Najua sasa kila kasi iko na binu yake. Si ndio? The crimes in Lamu are complicated. You are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Dio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa uwezi pea hongo. Si ndio? Uwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais ako, pahali mimi niko, hizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuvumilie kidogo. Si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka officers wetu wapatie nafasi. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi. Na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Tukiendelea mbele, labda kutapatikana binu zingine ya kudetect explosives. Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa sababu ni vile mambo iko. You know, sasa una deal na hali vile hii. Sasa hakuna njia ingine. Because tukituma binadamu pale watahongwa. Si ndio? Tena binadamu ana ile mapua ya kunusa explosives. Anajua mambo ya ugali, mambo ya chapati, mambo ya kaimati. Kimwambia anuse explosives ama madawa ya kulevya hawezi. Mungu amepea hiyo kipawa hizo maumbwa zetu. Sasa tutakaa nazo tu vile ziko. Niseme mambo ya barabara, seneta umeongea ukiwa na ukali sana. Usikasirike ndugu yangu, mambo imekuwa ngumu. Uchumi tulipata umesoroteka. Tunauda pole pole. Rais anang'ang'ana pole pole. Tukipata kidogo tunaendelea. Tukipata kidogo in the fullness of time itakuja kufanyika. So tutulie kidogo, tutaweza kufanya ile ya mashule. Nasema ni ya masope hiyo, ile CDF iko pesa mingi sana siku hizi. Na huyu Stella anajua the allocation of the national government CDF imeongezwa to a very large extent, so that it is a minimum amount. Progressively, we should be able to address that problem. You will get a solution. Mambo ya stima, pia, tunaendelea, polepole. Yana deni wa Ilamu East. Hapo kwa captain, ukiwa na mambo ya sola. Na hizi mirandi itaendelea vile inapangwa polepole. Kwa hivyo mimi niseme, nimeshukuru sana watu ya Mpeketoni. Adwanyoba itume woko. Mwe woko. Mwikare woko na layo neguo. Na mwikaranie wega na adwa yake. Na governor ni atutwara wega ithiti guo. Mwikare mwedanite, mwikare mukiranagiria na mwedane. Kahinda ni dikinya njoke twarie cia muci neguo. Neguo. Tukuria tongoria ituothe twedane. Tondu adumeda ine niguo ngai endaga kei twendane, kei tuikare tukiaranagiria, kei tuikare tukiroraga rucio rwitu. Na nikio ndamwirire maundu manyu matingihitana, na riria kurari na thira nimuronire hatuwera tuoire na nikwega. Na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu. Hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody, irrespective of this or that community. We are one people, one country. It is good for us to live in unity and peace and harmony, because that is what we must do all the time. Askofu, tumeshukuru sana.
nataka kwa niaba hao wanasiasa wote ni kuombe msamaha. Wameongea mambo mingi na ingine wakapeleka juu sana. Kinao najua hii wanasiasa wakiona watu wamekaa na waona hii microphone sijui what happens kwa kichwa. Sasa na pia ni watu wetu. Tutakaa nao vile wa? Si ndio? We just stay with them the way they are. Bishop, I want to apologize on their behalf that they have taken too long and probably even raised issues outside what we had come to do. But that's the nature of our leaders. We live with them the way they are because that's their job. Hawa kazi yao ni kuongea. Na wanalipwa mshahara. Sasa wakipata wananchi na microphone, lazima wafanye nini? Waongee. Sasa tutakaa nao vile tu wako kwa sababu hatuna njia nyingine. That is a way to live with them. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Lakini nataka on behalf of the president and the government to assure the people of Lamu mambo ya usalama tumeweka kibao mbele. Na hatuwezi kubali hata siku moja kulegeza kamba hata dakika moja. Lazima wananchi wa Lamu walindwe kwa hali na mali. Na ndio serikali imeweka rasmi mingi sana hapa na maofisa wengi sana hapa kuhakikisha ya kwamba watu wa Lamu wanapata amani na kila mtu anapata nafasi kufanya kazi yake na kila mtu anaishi bila wasiwasi. That is a commitment that we give as an administration. The president, myself and the rest of us in government are committed to make sure that the people of Lamu County live in peace and there is security for everybody. Ndio kila mtu aweze kufanya kazi yake. Tukipata nafasi tutakuja kujenga makanisa, tutakuja kujenga msikiti, will be coming so that watu ya Lamu pia tutembee pamoja. Tumekubaliana? Kwa hivyo yangu ni hayo tu, ni kushukuru wale wote wamefika kumuaga huyu ndugu wetu Mama Stella. Pole, we are there for you. If there is anything, governor is here. Governor, take care of this lady and the family, their young children. Musiwaachilie kama county. Because bwanake alikuwa anafanya kazi kwa county. Itakuwa si kitu nzuri kama hao watoto watakuja kuumia. Let us take care of those young children. Because hiyo ni kitu ya muhimu sana. Na kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asanteni sana.